Tumekutoa kwenye mashindano. Na mimi niko hapa jicho kwa jicho. Bana pumzi, tupia kitu. Tatu, mbili. Hebu achana nafasi ile kafichwa sana. Esther, sogea mbele kidogo. Tatu, mbili, yes. Moja, yeah. Zero. Jamani, kujo ya nagusa. Asa dine kuwekea ngoma ngumu kama hii ya na maana gani? Manake na makolomeo. Asante. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Bad girl, bad girl. Jamani. Aya, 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 washini.